Yo, what up, what up, what up? I go by the name Arrow Boy, aka Mr. Loverman, aka Daddy O. And what about now, manze, tunakanyaga 10 over 10. It's all about Jungle Love Media Tour, Jungle Love Media Tour. You better know. So, in the next few, we on 10 over 10 stage, mashing it up. Kaboom! Tia la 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 la. Jungle Love. Yaman the baddest masauti arobobo ukijana ameteseka hii Kenya sasa. Tumeteseka yani lakini Mungu anajua. Sigino, nipe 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 sigino, nip
Vya kamoto nlema ze. Make some noise for JR. Karibu sana maze. Shukran sana maze. Willis. Masema William. Okay. Asante sana. William. First of all, maze, congratulations on all the success yani umekuwa nayo. Umekuwa ukivuma sana hit after hit after hit. Make some noise for Arab Boy one more time. Manze, glory to God manze, na pia watu wako hapa ni watu wa maana sana. Je, hata wamefanya ni kwa Arab Boy. Wewe! Kwa first time niko hapa. Hakuna mtu aliimba ngoma yangu. Ona sai manze, the singing along couple of my songs. Mungu awabariki manze. Mungu awabariki Kenya, Mungu awabariki Afrika, East Africa and the whole world. Amen. Wabebe. Wabebe. Tell me bro, what inspires music zako? Before we talk about the new track, nini inspire song zako? And they're very catchy kama hiyo Mungu alikuumba na material gani? Bana jo. Very catchy. So tell us what is it that inspires your music? Ni tu vitu za kawaida. Day to day, you know, activities in our lives. Mapenzi, kuachwa, kupendwa, pia kukana njaa. Vitu kama hizo za kawaida tu. Umaskini. So ndio vitu zinatu inspire tu. Na okay, na vile umecome through ever since you said na kaka empire. How has the journey been so far? I can't complain, so far so good. Vitu zimekuwa poa. Nashukuru Mungu, Mungu amekuwa tu akileta surprises from the surprises. Tumekuwa hapo kidogo kidogo, tuko Mauritius, tumejaza study. Watu wajui kizungu, ni kifaransa tu, lakini bado wanaimba ngoma zangu. Kidogo kidogo, ndio huyo mimi Amerika. Sema Amerika. Amerika. Afrima, nomination, best new kama, unajua? Yeah. Yote yani kama si God, sijui ni nani manzi. Amen. So. Mambutu. Now there are more trips coming up. Of course. Sasa hizi kidogo zimetufungua akili. We just ready for the big things. Na najua bado kuna hii support ya wa Kenya ma fans. Man tunaenda mbali mzee. Another thing that we can say about wewe ni vile hatuja kusikia kwa maskendeli, hatujasikia makiki. As what's going on is just music. How do you keep level headed? Or is it a rasta thing? Kila mtu amezaliwa na vibe yake. So mimi vibe yangu si ya makiki. Kiki tu niko nazo tu ni ndula, so the kicks naweza piga. Lakini zingine hizo tunaachia wale wajamaa wengine wanadili nazo. So mimi nimeamua tu muziki cause yani chance kama hii ni prime, unajua. Wakenya wamekupatia chance wa kusikiza. Ukianza hizi side shows za Elite Sense. So wapatie kinyo uko na na kitu imekuleta kwa industry. Very nice. So huyo ndo mimi. Mimi yani wa Kenya wamenipatia chance. Let me give them what I have. Paka ile time watachoka, wakisema enda kiki ndo niende kiki. I like you have a brand new song Jango. Ni Jango ama Jango? Jango. Unajua inasomwa two ways. Jango. Kuna Jango. Yaani watu wa Kisumu tunapenda kupenda. Alafu kuna Jango, yani Jango. Jango. Jungle, Jungle. Yeah. Yama ni brand new tune. Imefanywa production na Vicky Pondis. Producer mkubwa sana sahi Kenya na Tesa. Video tumeifanyia Amerika na director anaitwa Mega Boy. Ni chupa safi. Yama. Tuambie content. Nijua nini kona bagu pengine. Okay, Jungle. The word Jungle means strong and amazing. So mimi kwa hii track, particular track, naambia mpenzi wa kwangu yani akinipe chance I'll give her yani strong and amazing love, yani jungle love. So sisi hapa hakuna vibe negative, ni love tupendane, au sio? This one, hear that amazing new track hapo hivyo, jungle love, one more time. Ladies and gentlemen, make some noise for Arab Boy! Jungle, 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 Jung